Simba kunyumba yeko nacheza mzuri sana. Na shi tunakuya, lakini shi tunakuya kucheza naye. Tutafanya nguvu tuwine, ikuwe mbala ya kwanza Simba. Tunakuchia Simba kwa na historia ya kuganya Mazembe. Ni kabumbu. Ni kabumbu, lakini shi tunakuya njuu tupate kasi kasi. Yani wao wafanyavyo, lakini hapa lazima tuchukue pointi tatu na nyumbani ndio tukawachinje kabisa. Yani pale machinjioni Kongo. Kwa hiyo hapa wanapigwa na huko Kongo wanapigwa, wanaondolewa basi. Tunashukuru. Hawajenga uwanja wetu kama Londo. Walijenga mbona uwanja wa Kenya kipata. Wajenga kama Londo. Hamuna hata shabiki mmoja wa Simba tenge atakaa juu. Sisi wenyewe kwa ndani. Simba atakufa tumbaki ndani na nje. Will love it.